is the way, bro. Check him in. It was a Kidee Music Kenya. Leo tumekuwa hapa Nandi's kwa ajili ya kufanya duka yetu kubwa hapa Nandi's Delta Supermarket. Manze tunakuomba upige pale shopping, bro. Ama unajua penye iko kweli? Yeah. So shopping pale ya Christmas tandika ndani ya Delta Supermarket. Kuna nini?